Umewahi kujiuliza ni kwa nini wanafunzi wenzako wanafurahia sana masomo wakati wewe unayachukia? Kwa nini wenzako wanaweza kukaa muda mrefu na kujisomea peke yao wakati wewe unaona unachoka? Kwa nini wenzako mkiwa darasani wanajibu sana maswali na kunyosha mikono mara nyingi wakati wewe unakuwa hauna majibu ya maswali hayo? Jibu ni kwamba wenzako wanatumia vizuri muda wa likizo kusoma wakiwa mitandaoni na kupunguza ratiba za kuchati. Wanatumia muda huo kujadili kwa namna mbalimbali, either physical au kwa magrupu ya mitandao. Sasa solution ni Dr. Mlewa Lectures. Dr. Mlewa Lectures tunakuletea vipindi vya online kwa masomo ya O level na advanced level kwa masomo ya science. Ukiingia YouTube andika Dr. Mlewa Lectures. Huko utavikuta vipindi vya masomo ya science form 1 hadi form 6 unavyoweza kuviangalia bure kabisa na ukavidownload ukawa navyo kwenye kompyuta yako. Ukifungua channel ya Dr. Mlelwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa siku hata siku. Ukienda kwenye videos au kwenye playlist ya channel ya Dr. Mlelwa utapata mada mbalimbali ambazo zimeshawahi kufundishwa. Lakini pia kwa msaada zaidi Dr. Mlelwa Lectures tumetengeneza group la Telegram. Ukiklik kwenye video yako fungua description utazikuta link za magrupu. Chukua hizo linki, fungua kwa kutumia application ya Telegram kama ambavyo imeonyeshwa kwenye hatua hapo juu. Toka hapo unaweza kukuta magrupu ambayo utakuta wanafunzi wana discuss vitu mbalimbali. Discussion zitakusaidia kushare concept na kuenjoy zaidi masomo yako, kujikuta na majibu ya maswali mengi.